Habari za saizi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Siku ya leo ni siku ya Jumapili, tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Muda ni saa 7 kamili mchana. Sasa leo tunaingia kipengele kingine cha application of differential equation. Tukisha kifanya hiki kipengele, basi tutakuwa tumemaliza topic yetu ya differential equation. Yeah. Sasa ni kipengele gani hiko? Ni kipengele cha tatu ambacho kinasema rate of change. Kwenye rate of change tutaona vitu mbalimbali. Tutaona rate of change of concentration, hapa tutaangalia mambo ya Brine solution. Yeah. Na kipengele cha pili ni rate of change of velocity. Yeah, tutaangalia hapo kwenye maswali yanayofuata. Rate of change of displacement. Tutaangalia displacement ina change vipi with time na velocity ina change vipi with time. Kwa tuangalie ya kwanza, iwe rate of change of displacement. Tunasema the rate of change of displacement is ds dt is equal to velocity. Ni kweli, speed over distance ni velocity. Kwa hiyo nikisema kukiwa na small change of distance chini ya small change of time, basi tunapata velocity ambayo itaitwa v. Tuangalie sasa hii cha pili, rate of change of velocity. Rate of change of velocity, the rate of change of velocity is given by dv dt is equal to acceleration. Tulisoma kwenye physics kwamba the rate of change ya velocity ni acceleration, yani small change in velocity over small change in time, basi tutapata acceleration of that body. Example 1. The acceleration of the particle dx square d square x dt square is directly proportional to the displacement x. Mona, such that when x is equal to 20, the acceleration is 5 meter per second squared. So I don't know, find the equation of the path given that t is equal to 0 second, dx dt 1 is equal to 1 meter per second, and x is 2 meters, is 8 meters. Nadhani ndicho ambacho wanajaribu kusema hapa. Ngoja tuandike hapa. X is 8 meters. Sasa hapa tunachotakiwa tukitafute, tuitafute equation of the path. Ehe, yani no matter how the body will move, kwa acceleration aina gani, kwa distance ya kiasi gani, kwa time imepita labda muda gani, tunatafuta equation yake ambayo itakuwa ni equation of that path a body can move. Unajua tunaweza kusema tu kwa kifupi kwamba vitu vyote ambavyo hata hapa duniani unaviona vina follow a certain path. Kwa hiyo vina follow a certain equation. Havijatokea tu hivi hivi. Yaani sayari yetu dunia inazunguka jua ina follow certain elliptical path. Umeona? Kwa hiyo ile elliptical path kuna equation yake ambayo dunia inakuwa inaifollow ili iweze kuzunguka jua. Vivyo hivyo kwenye hili swali, the same thing. Tunataka kujua kwamba hii body yetu inakuwa inafuata equation gani ya path. Ndicho ambacho tutakifanya. Kwa hiyo twende kwenye solution. Ndaandika hapa solution given. Given nimepewa nini? Nimeambiwa acceleration of the particle d square x over dt square is direct proportional to the displacement x. Yani kama hii acceleration hii itapanda, basi na hii hapa pia inapanda. Kama hapo ilikuwa ni 20 meter per second squared na huku ilikuwa ni 5, labda tuseme 5 meter, basi ikiwa labda 25 meter per second squared, basi na hii lazima iongezeke iwe labda 6 meter ambayo imekuwa covered. Kwa hiyo hii ikiongezeka na hii inaongezeka. Ndio maana kuwa direct proportional. Kwa hiyo anasema the acceleration of the particle is direct proportional to the displacement x such that when x is 20 the acceleration is 5 meter per second square. Sasa hebu niliondoe hii proportionality constant. Kwa hiyo itakuwa ni d square x over dt square is equal to kx. Sasa nini ambacho tunacho? Hapa ambacho tunacho kwamba when x is equal to 20 meters, by the way, acceleration ambayo ni hii hapa,
d square x over dt square is equal to 5 meter per second square. Kwa hiyo hiyo ni nini? Naiweka hapa inakuwa ni 5 is equal to k times 20. Kwa hiyo inakuwa 5 is equal to 20k. Gawanya kwa 20, gawanya kwa 20. Kwa k is equal to 1 out of 4. Hii naichukua naiweka hapa. Kwa hiyo hii labda ni ita equation 1. Kwa hiyo nitasema from 1 itakuwa pale ni d itakuwa ni d square x over dt square is equal to kx. Kx itakuwa ni d square x over dt square is equal to k ni 1 out of 4x. Kwa hii nataka niweke kama equation alafu niendelee kusolve kwa kutumia labda quadratic formulas ili kusolve for x. Hapa itakuwa ni d square x dt square is equal to 1 out of 4x. Hii hapa ni sawa na nini? Hii ni sawa na kuandika d square x over dt square minus 1 out of 4x is equal to 0. Hapa nitasema taking auxiliary quadratic equation as, hiyo itakuwa ni m square minus 1 out of 4 is equal to 0. Itakuwa m squared 1 out of 4. M inakuwa plus minus 1 out of 2. Hapa kuna distinct roots. Kwa hiyo ndasema from, ndaichukua ile distinct roots. Inasema y is equal to a, e, a, e. Inasema a, e. Kwa ndasema from, kwa sababu hapa variable ni x, kwa hiyo ndasema na x na t, itakuwa x is equal to a, e, nitaweka na niya kwanza, a half t plus b, e, negative a half t, ndivyo itakapo kuwepo. Kwa t, ndo hii hapa ipo ndani, x iko huko nje. Kwa hiyo, tumepata kitu kama hiki. Sasa basi, baada ya kufika hapa, tunaendelea kulisoma swali letu. Anasema find the equation of the path given that at t is equal to 0, dx dt 1 meter per second, and x ni hiyo hapa. Kumbe ametupa condition ili tuweze kuondoa hizi constant mbili. Kwa ndasema, at t is equal to 0, x is equal to 8 meter. Kwa ndaiweka, t is equal, kwenye, hapa ndaiweka, kwenye t ndaiweka 0. Kwa hapa itakuwa ni 8 is equal to a, e power 0 plus b e power 0. Kwa hiyo itakuwa ni 8 is equal to a plus b. Hii hapa itakuwa kama equation ya kwanza. Kwa hiyo nitakuja equation ya pili ambayo amesema at t is equal to 0 dx dt ni ngapi? 1 meter per second. Kwa hiyo hii inakuwa, kwa maana yake hii na differentiate dx, nitafute dx dt ili niweze kuingiza it is equal to 0. Na hii differentiate kwa ndasema dx dt is equal to, hii niki differentiate nusu inakuja nyuma inakuwa a half a e a half t ku minus, hii kija nyuma inakuwa minus a half b e negative a half t. Kwa tayari nimeshapata dx dt. Kama nimeshapata dx dt, maana yake naichukua ile value niliyopewa dx dt inakuwa moja ikiwa t is equal to 0. Kwa hiyo ndasema, naendelea nao hapa, ndasema dx dt is equal to a half a e a half t plus a half b e, by the way, negative. Negative a half t. Kwa hiyo hapo nikiweka moja inakuwa sana a half a e 0 t ni 0 minus a half b e 0. Kwa hiyo kwa 1 is equal to a over 2 minus b over 2. Hii itakuwa kama equation ya pili. Kwa hiyo nasema solving 1 and 2 simultaneously. Tunapata a nini? Tuangalie hapo, tufanye kwenye calculator.
alafu tuangalie B pia itakuwa ni nini. A ni 5 na B ni 3. Hizi sasa value nitazirudisha hapa. Unaona eh? Ndipo nitakuzirudisha hapa. Kwa hiyo nitasema from x is equal to a e a half t plus b e negative a half t. Nitazi substitute hapa. Itakuwa x is equal to a ni itakuwa ni 5 e a half t plus b ni 3 e negative a half t. Kwa hiyo equation ya path ambayo hii particle inaifollow ni hii hapa equation yake. Hii ndio equation ambayo inaifollow. Kwa no matter at what speed, no matter at what acceleration ambayo hii body itapata, basi itakuwa iko within this equation. Haiwezi kaenda nje ya hii equation. Hiyo ndio maana yake kuu. Kwa hiyo swali letu alivyosema find the equation of the path, hii ndio itakuwa ni black here. Kwa hiyo is a na b tumeshazisema kwamba value zake ni zile, sio tena constant. Tuendelee na swali lingine. Tuingie example 2, inasema a particle moves along the x axis hivi so that it is displacement x from the origin o at time t satisfy the differential equation d square x dt square. Where k is a constant at times t is equal to 0, 1 over 4 is equal to, okay, satisfy the differential equation d square x dt square plus 4x is equal to k, where k is a constant at times t is equal to 0, the value of x is 8, at t is equal to pi over 4 ni 9 units, at pi is equal to, at t is equal to pi over 2 ni 2 units respectively. Find the values of k and find x in terms of t. Find the value, not values, the value of k. Sasa tujaribu ku resolve, nitasema solution given. Tumepewa nini? Tulichopewa, tumepewa dx over dt squared plus 4x is equal to k. Ndaka tukifanya hapa, hii nitaileta huku. Kwa hiyo itakuwa ni d square x over dt square plus 4x minus k is equal to 0. Ya, itakuwa katika mtindo huu. Kwa hiyo hii nitaichukua, nitaendelea nayo. Nitasema, inasema d square x over dt square plus 4x minus k is equal to 0. Mimi ndio nitakifanya hapa, nitatoa 4 nje ili hapa nibakiwe na hiki kitu ambao nitakiita u baadaye. Kwa hiyo itakuwa ni d square x over dt square plus 4, hapa itakuwa x minus k over 4 is equal to 0. Hii nitasema put u is equal to x minus k over 4. Hii nitaita u. Kwa nini nafanya hivyo? Ili nijaribu kuirahisisha hii equation kama kwenye maswali yale mengine tulivyoyafanya. Maswali ya kwenye simple harmonic tuliyafanya katika mtindo kama huu, kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo hii u itabidi, kwa sababu nimechange variable kuipeleka katika u, basi hii inabidi ni differentiate mara mbili. Kwa hiyo hapa itakuwa, kwa hiyo hii ndio differentiate, itakuwa ni du dt, sababu kuna two variable hapa. Alafu itakuwa na hii itakuwa ni moja dx dt. Nita differentiate mara pili ili itoe d square u over dt square which is equal to d square x over dt square. Hii sasa d square x over dt square ndio hii hapa. Ndio maana nikawa naitafuta. Alafu nita replace na hii d square u over dt square. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimechange variable kutoka x kwenda u hapa. Mwana kutoka x kuja u. Kwa hiyo ile pale nitaibadilisha, nitasema thus ile pale itakuwa ni, sasa hivi itakuwa ni d square u over dt square, kwa sababu nimeiweka, nimetoa hii, nimeingiza hii, plus 4 ile pale yote ni u is equal to 0. Sasa hili ninaweza kulifanya sasa, ehe, nikikompare hili, nikisema by comparing inakuwa ni d square u over dt square plus omega square u is equal to 0. This is simple harmonic. Kwa hiyo nitasema
kwamba d square u ndasema tu kwamba omega square is equal to 4. Kwa hiyo kwa omega is equal to plus or minus 2. Kwa hiyo ndasema from ndaichukua ile kanuni ya general displacement equation of symphony ambayo inasema y is equal to a sin ya omega t plus phi. Kwa hapa omega y is sana a sin ya 2t plus phi. Hii ndo nani niliyoipata. Equation iliyopata. By the way, hapa sio y, hapa itakuwa ni u sasa. Kwa sababu ukiangalia equation yetu tuli change variable. Tumeipeleka kwenye u, kwa hiyo itakuwa hapa u na hapa itakuwa ni u. Lakini hii u yetu, but u ni ngapi? U ni x minus k over 4. Which is ndaiweka hapa itakuwa x minus k over 4 ni sasa na a sin ya 2t plus 4 5. Kwa hiyo kwa x is equal to a sin ya 2t plus 5 plus k over 4. Itakuwa sasa plus k over 4. Na ni kweli equation yetu inabidi iwe ni variable na variable x na t. Iangalie hapa ilivyo. Ina x alafu ina t chini. Kwa hiyo kweli x hapa na t hapa. Sasa hii nimeshaipata. Natakiwa nitafute value ya k. Naitafutaje? Kumbuka hapa nimeambia where k is a constant at time t is equal to 0. Hebu tuanze kuziweka. Nitasema at t is equal to 0 x ni ngapi? Ilikuwa 8. Tuiweke hii kwanza. Hapo inakuwa ni 8 is equal to a sin ya 2 mara 0 ni 0 plus 5 plus k out of 4. Kwa hiyo inakuwa ni 8 is equal to a sin ya 5, 0 plus 5 ni 5 plus k over 4. Hii ndio ita equation ya kwanza. Ndasema ya pili sasa, at t is equal to ngapi? T is equal to pi out of 4, alafu x inakuwa ngapi? X amesema inakuwa ni 9 units. Kwa hiyo x inakuwa 9 ikiwa ni pi over 4. Ingiza hapa pi over 4. Inakuwa ni a sin ya 2 times pi over 4 plus 5 plus k over 4. Tuangalie hii inakuwaje. Inakuwa ni 9 is equal to a sin 2 pi over 4, inakuwa ni pi over 2, pi over 2 plus 5 plus k over 4. Hii kwa haraka haraka inakuwa sasa na nini? Hebu tuifungue. Tunajua kwamba sin ya a plus b ni sasa na sin ya a cos ya b plus cos ya a sin ya b, ndivyo inapokuwa. Sasa hapa sin yetu ni nini? Sin ya a, angle yetu a ni pi over 2, angle yetu b ni 5. Kwa hiyo penye a weka pi over 2. Pi over 2 hapa, pi over 2. Kwa hiyo cos ya 90 yote hii inaondoa, ni 0. Inabakisha hii sin ya pi over 2 ni hapa ni 1. Kwa hiyo itakuwa ni cos b. Kwa hiyo kumbe ndacho bakiwa nacho cos b ni 5, na maana itabakiwa cos 5. Itakuwa ni 9 is equal to a, hii nimeshaifungua, kwa hiyo itakuwa hapa tu ni cos ya 5. Umeona? Ni a cos ya 5, ni a cos ya 5 plus k over 4. Yeah, kwa kifupi tu ni kwamba ukiona kuna sign ya pi over 2 plus any angle, basi inaipeleka katika cos ya hiyo ya hiyo 5 ambayo inakuwa ni phase constant. Ndio hapa ambayo unaiona. Kwa kifupi inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii naita equation 2. Tuingie equation 3. At t is equal to pi over 2, x ilikuwa ngapi? X inaonekana amesema ni 2 units. Kwa hiyo basi turudi tu hapa hapa. Tunakuja hapa hapa kwenye equation kwamba x is equal to a sin
ya 2 times pi over 2 plus 5 plus k over 4. Kwa hapa itakuwa ni x is equal to, hii na hii inakuwa ni a sine, hii inakuwa ni pi plus 5 plus k over 4. Sasa na hii pia tutaifungua. Tutaifungua ili tujue jibu lake linakuwaje. Turudi pale pale juu kwenye equation yetu. Hapa baada ya pi over 2 itakuwa pi. Kwa hiyo hapa weka pi na huku futa hii weka pi. Pi. Alafu hapa weka phi na hapa weka phi. Tuangalie sign ya pi ni 0, hiyo yote inaondoka. Hapa inakuwa negative 1. Alafu ni sign ya phi. Kwa hiyo hapa inakuwa ni negative sign ya phi. Kwa hiyo hapo kwa kifupi inakuwa ni x is equal to negative a, sababu ile negative inakuja hapa. Sign ya phi plus k out of plus k out of 4. Ndivyo ambavyo itakuwa equation 3. Sasa kama hivyo ndivyo hii equation 3. Tunaiangalia ni equation gani ina phi kama hii. Hii ya kwanza, hii hapa ya pili na kosi. Ile ya kwanza ina phi. Umeona kuna a sin ya phi. Hebu nijaribu labda kuitengeneza hii a sin ya phi. Alafu nikishapata thamani yake nije if na I make subject a sin ya phi. Kwa hiyo hii lete huku itakuwa ni a sin ya phi ni sawa na x ku plus k out of 4 in negative. Kwa hiyo itakuwa ni a sin ya phi ni sawa na k out of 4. Sasa kwenye hili swali tumejaribu kuweka x mbili no, kwenye hili swali tumeweka pi over 2 tumeingiza huko ndani, lakini tumesahau kuweka x kwamba ni mbili. Kwa hapa ngoja niweke mbili na ngoja hapa pia niweke mbili na hapa mbili. Kwa hiyo hii ikija huku tuki make subject ili tuitumbukize kule itakuwa ni a sin ya phi is equal to k over 4 minus 2. Kwa hiyo sasa nitasema from equation 2 naichukua na from equation 1. Naichukua hii hapa equation 1 hii hapa. Inasema ni 8 is equal to a sin ya phi plus k over 4. Kwa hiyo hii hapa naingiza 8 is equal to a sin ya phi ni k over 4 minus 2. Ndio thamani yake yote plus k out of 4. Kwa hiyo hii huku inakuwa 10 is equal to k over 4 na k over 4 inakuwa ni k over 2. Kwa mwisho wa siku hapo k is equal to 20. Ya, kwa jibu letu hapo thamani ya k ni 20. Amesema find the value of k. K yetu ni 20. Find x in terms of t. Kwa 20 tutafute x in terms of t itakuwaje. Kwa thamani yetu ya k ni hapa. Kwa hiyo hii k tutaijaribu kuirudisha kwenye equation yetu hapa. Itakuwa tutasema from x is equal to a sin ya 2t plus 5 plus k out of 4. Kwa hiyo itakuwa x is equal to a sin of 2t plus 5 plus 20 out of 4. Kwa hiyo itakuwa x is equal to a sin ya 2t plus 5 plus 5. Hiyo ndio itakuwa equation yetu. Na amesema find the value of k, find x in terms of t. Tumeshapata hii, inabidi tuondoe value ya constant. Sasa kama inabidi tuondoe value ya hii constant,
kuna vitu ambavyo tunafanya. Tuiondoe kwanza. Tuifungue kwanza. Kwa hiyo itakuwa ni x is equal to a, tukifungua hii itakuwa ni sine ya 2t alafu cos ya phi plus cos ya 2t sin ya phi. Nafute hapa niende mpaka huko maana sehemu ndogo. Cos 2t alafu nitaweka tena bracket plus 5. Ndio itakapokuwa. Kwa hiyo nikiifungua hii itakuwa ni x is equal to, hii nikiingiza hapa a itakuwa ni, nikiingiza hapa a itakuwa ni a sin ya 2t cos 5 plus a cos ya 2t sin 5 sin 5 alafu plus 5. Sasa hapa lazima niangalie ipi na ipi ni constant. Ukiangalia hapa kwa haraka haraka unaona kabisa hii ni phase constant, hii angle ni cos na ni phi. Kwa hiyo yote ni constant. Na hii pia ni constant. Hii ni constant na hii hapa ni constant. Kwa hiyo hapa inabidi hizi constant niziweke pamoja. Yaani iwe x is equal to a cos phi times sin ya 2t plus hii na hii ni constant, itakuwa ni a sin phi cos times cos ya 2t plus 5. Kama hivyo ndivyo, basi swali letu litakuwa very simple. Kwa sababu gani? Mimi natachotakiwa sasa hivi ni kuitafuta hii a cos 5 na hii a sin 5. Hizi hapa zipo. Tuangalie hapa. Kwa sababu kwenye hii question number 2 tayari hapa nina k. Kwa hiyo nikiwa na k na uwezo kuipata hii a cos 5. Na kama pia ukija hapa kwenye a sin 5 kuna k, tuna k, basi una uwezo wa kuipata a sin 5 kuwa ni ngapi. Hebu tuitafute. Niseme from equation 2 pale. Yeah, from equation 2 inasema 9 is equal to a cos 5 amesema plus k over 4. Kwa inakuwa ni 9 is equal to a cos 5 plus 20 over 4. Inakuwa ni 9 is equal to a cos 5 plus 5. Kwa hii kija huku ikitolewa inakuja kupatikana a cos 5 ni sawa sawa na 9 kutoa 5 which is equal to 4. Kwa kumbe a cos 5 ni 4. Kama a cos 5 ni 4, basi niendelee nalo hapa kutafuta a sin 5 kwamba itakuwa ni ngapi. Ndasema also from 3, equation 3. Equation 3 ni hii hapa. Inasema 2 is equal to, no, tuchukue hii hapa ambayo imemaliza kabisa, ambayo itakuwa inasema a sin 5 ni sawa na k over 4 minus 2. Kwa hiyo itakuwa ni 20 over 4 minus 2. Hapa itakuwa ni 5 minus 2 is equal to 3. Kwa hiyo a sin 5 is equal to 3. Kwa hiyo kumbe a sin 5 is equal to 3, a cos 5 is equal to 4. Hizi sasa ndo tutaziingiza hapa katika hii equation. Equation yetu hii general. Kwa hiyo nitachora hivi, sichanganye vitu. Kwa hiyo equation yetu kwa ujumla hii inaendelea hapa chini, itakuwa ni x is equal to a cos 5. A cos 5 ni 4. Kwa hiyo itakuwa ni 4 sin ya 2t plus a sin 5 itakuwa ni 3 cos ya 2t plus 5. Ya hii ndio itakuwa jibu lako. Amesema express find x in terms of t, kwamba sasa hivi zile a labda constant ya hapa a na b hauna, umezitafuta. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo hili swali linakuwa limeisha. Sasa tunaingia kipengele cha rate of concentration ambacho ni cha mwisho. Kinasema the rate of concentration of the given quantity q is given by dq dt. Yani ukiwa una quantity fulani q, rate yake of concentration
basi itakuwa ni unaichukua hiyo quantity over certain time. Kwa hiyo quantity labda ina flow au inakuwa produced katika muda fulani, basi utakuwa umepata rate of concentration. Kwa hiyo the rate of concentration of the given quantity is given by the QDT. Example 1. 100 grams of sugarcane, tayari hiyo ni quantity. Gram 100 za miwa katika maji is being converted to dextrose. Wanatoka sugarcane, wanatengeneza dextrose at the rate which is direct proportional to the amount converted. Hii process inafanyika kwenye viwanda vya kutengeneza miwa. Kwa hiyo kwa mfano Mtibwa Sugar kule au Kagera Sugar, basi mitambo yao ile iliyofungwa inakuwa inatumia differential equation kufanya hizi shughuli. Ndio hiki kitu ambacho nakiona hapa, kwamba anasema the rate at which is direct proportional to the amount unconverted. Find the differential equation expressing the rate of conversion after time t in minutes. Kwa hiyo yeye anataka differential equation ambayo itaonyesha rate of conversion ya sugar cane ambayo ipo kwenye maji, yani mfumo wa maji, into dextrose. Sasa tuangalie. Tunasema solution, sasa hapa tutaleta kitu kimoja. Tutasema let Q in grams is the amount of sugarcane converted into dextrose. Kwa hiyo tutaleta Q ni amount ya sugarcane ambayo iko katika mfumo wa juisi, maji, mfano ile juisi za miwa zile ambazo watu wanakunywa, basi hiyo ndio itakopo Q ambayo baadaye tutakuwa tunaiconvert into dextrose. Kwa hapa ni yale Q ni yale maji ambayo tunayaconvert into dextrose. Na 100 minus Q is the amount of sugar cane which is unconverted. Unconverted ni kiasi cha sugar cane ambacho hakijabadilishwa kuwa dextrose. Kwa lugha nyingine hii ni tuseme kama hii hapa imekuwa converted kuwa sukari, basi hii ni kiasi ambacho kimebaki kuwa kama ile juisi ya majimaji. 100 minus Q, kwa sababu kwenye swali letu kule kasema 100 grams of sugar cane in water is being converted into dextrose. Umeona? 100 gram yote ile inakuwa converted into dextrose at the rate which is direct proportional to the amount unconverted. Kwa hiyo amount unconverted kwa dextrose ni hii. Sasa tunafanyaje hapo kutengeneza relationship yetu? Kwa kuwa amesema the rate ya conversion, tunasema itakuwa, ina maana itakuwa kama hii ni Q. Kwa hiyo itakuwa ni dQ kukiwa na small change of this quantity over time, basi itakuwa direct proportional na the amount unconverted hapo itakuwa 100 minus Q. Kwa hiyo hiki ndio kile kitu alichokuwa amekisema kule. Sasa anasema find the differential equation expressing the rate of conversion after time t in minutes. Hii ndio differential equation yetu. Kwa hiyo tumepata dq over dt is direct proportional to 100 minus Q. Nitaondoa hii proportionality sign, kwa hiyo itakuwa ni dq, itakuwa dq dt is like is equal to k 100 minus Q. Sasa hapa hii ndio itakuwa differential equation yetu, where, kwa hiyo hii ndio jibu langu, utasema where k is a constant. Cool, that differential equation expressing the rate of conversion ni hapa, hii ndio inaonyesha the rate of conversion. Sasa tuingie swali lingine. So lingine nasema example 2. The rate of increase of the quantity M is proportional to the amount present. Umeona? Hii the rate of increase of this quantity M is direct proportional to the amount present. Hii M, sasa hivi quantity imeitwa M lakini huku ilikuwa Q, kwa hiyo huku imekuwa M. Anasema kitu cha kwanza, set the differential equation responsible for the activity. Hilo jambo la kwanza, nataka differential equation kama tulivyotoka kutengeneza huku. Cha pili anasema given that at t is equal to 1 minute m will be 3mo, where mo is the amount at the start. Okay, anasema pia swali lingine, find the time t when m is equal to 10mo. Kwa hiyo hapa ngoja niweke kwamba hiki ni kipengele cha tatu.
Kwa swali nasema find the time, okay, given. Tumepewa nini? Kwanza, to let kitu flani. Kwamba tuseme, let M is the amount present. Is the amount present. Yani nimeichukua hapa. Kwamba, the rate of increase of the quantity M is directly proportional to the amount present. Tuite hii M ndo amount present. Kwa hiyo, sasa tuite after the rate of increase of quantity M. Rate yake of increase itakuwa ni dm dt is directly proportional to the amount present. Sindo aliposema the rate of increase of the quantity m is proportional to the amount present. Kwamba ikipanda na inapanda. Ondoa proportionality sign itakuwa ni dm dt is equal to km. Sasa kama hivi ndivyo, basi mimi nitajaribu kuseparate the variable ili ni integrate. Kwa hiyo itakuwa ni dm over m is equal to k dt. Sasa hapo ukiweka integral nini kinafuata? Kinachofuata hapa itabidi uweke limits. Kwa nini uweke limits? Ukiangalia huku kuna time, huku kuna m. At t labda is equal to 0, m ilikuwa nini? Kwenye swali hapa anakuambia at t is equal to 0 m ilikuwa ni mo. Angalia mo amesema given that at t is equal to 1 imesema hii where mo is the amount at the start. Ah, well ikiwa alianza ilikuwa ni mo. At t is equal to t tutaita tu m ili tusaidie kufanya maswali yetu vizuri. Yeah, at t is equal to t equal to m. Tuite tu hivyo. Afu hii tulifanya swali kirahisi. Kwa hiyo itakuwa ni integral ya dm over m, m naught. Hapa ni m is equal to integral k dt 0 mpaka t. Kwa hiyo hapa itatoa ln ya m over, no, ln ya m, limits m naught mpaka m is equal to k t 0 mpaka t, hizo ndo limit. Kwa hapa itakuwa ni ln ya m minus ln ya m naught is equal to k t kutoa 0. Ndipo itakapokuwepo. One foot. Kwa hiyo tutasema kwamba ni ln ya m minus ln ya m naught is equal to k t kutoa 0. Kwa hiyo hapa inakuwa ni ln ya m over m naught is equal to k t. Kwa hiyo hapa nikiweka katika logarithmic form itakuwa ni log ya m over m naught hapa base e is equal to k t. Kwa hiyo itakuwa m over m naught na sasa na e k t. M is equal to M naught E K T. Kwa hii ndio itakuwa mwisho wa siku ndio equation yetu ikituonyesha ili tupate a certain quantity of M katika time fulani, basi itakuwa ni M naught value ya kwanza uzidishe na E umultiply na K na T. Kwa hapa inabidi K kwanza tuijue, alafu ndio tuweza kufanya hili swali la kutafuta time ambalo linasema find the time T when M is equal to 10 M naught. Kwa hapa nitasema kwamba but at t is equal to t, hapa ametoa 1 minute. M amesema m ilikuwa ni 3 mo. Tujaribu kuiweka. Kwa hiyo tutasema kwamba hapa itakuwa ni 3 mo is equal to mo e k atujui t tunajua 1 minute. Kwa hiyo inakuwa ni 3 mo na mo zinakatika e k k. Aha, sasa hapa tuna apply ln both sides ili tupate k. Itakuwa ln ya 3 ln ya e k. Kwa hiyo hapa itakuwa ni ln ya 3 is equal to k ln of e. Kwa hiyo hapa ln of e tunajua ni moja, but ln of e is equal to 1. Kwa hiyo itakuwa ni k is equal to ln of 3. Kwa k yetu ni ln of 3. Kwa hiyo ina maana popote tunapoona kuna k tutaweka hii ln of 3. Sasa tuendelee tutafute sasa time yetu ni ngapi. Kutoka kwenye hili swali. Tufute huko. Twende from
equation yetu inasema from m is equal to m naught ekt. Ek sasa hivi tunayo, sasa tutafute t anayotaka. Sasa anasema t is equal to ngapi? Hapa find the time t when m is equal to 10 m naught. M ametoa ni 10 m naught. Tuingize hapa. Kwa hiyo kwa ni 10 m naught is equal to m naught ekt. Hapa hii na hii imeisha na kwa 10 is equal to ekt. Sasa hapa si kwa sababu natafuta t itabidi ni apply ln both sides. Itakuwa ni ln ya 10 is equal to ln ya ekt. Kwa hapa itakuwa ni ln ya 10 is equal to kt itakuja nyuma, hapa itakuwa ln ya e. Ln ya e tunajua ni moja, kwa hiyo itakuwa ln ya 10 is equal to kt. Kwa hiyo t is equal to t tukimake subject hapa inakuwa ln ya 10 over k, kwa t is equal to ln ya 10 over k. Ni k ln yake ni 3, ln ya 3. Kwa hiyo hebu tugawanye hapo tuone tunapata jibu ngapi. T alafu itakuwa ni minutes or seconds. Kwa sababu t hapa ilikuwa ni minutes, basi itakuwa ni minutes pia. Kwa hiyo tuchukue calculator hapa tuigawanye hapa ln ya 10 gawanya kwa ln ya 3 itakuwa ni 2.09 minutes. Kwa hiyo tutasema kwamba amesema je find the time t ko t is equal to 2.09 minutes. Yeah.